anga isha set pace. Easy days ni minimal. Lazima tumange sweat ju all tough days are gone. Acha tupate do. Bora isiwe easy go. Sije underrate hii game kumbe ndio home. Tukikoparate na lieju kuunda bombs, makanon za Pentagon. Na jina Kuni Mbichi, impossible isha kuwa possible for sure ju. Lava isha toka down. Fala isha fika town, laughter isha jaa kwa sound. Na sibasi msing along. Na hii design nadra, na tembea na majira, kuifanya word ajira. Tukistruggle kaa kupenya ndani ya big radio tunakitajira. Sija come show business issues, nime come show business issues. So kidharau staff yangu katish, baada ya haja kubwa, ndio utajua ni issue. Ujaiona kadem Karel, kamewekwa na chali fake na wanaishi estoril, lakini ndani ya keja fake. Utaona curtain reel, ingia galia carpet fake. Naona katoi Karel, sio ka clowning, au ni fake. Dema na vako reel na chali, ananjaro fake, za kuwa na mshara reel, kumbe ni za biashara fake. Za kutengeza ganji reel, kisha chapisha noti fake. Na anaendesha ndai reel, na inje never plate ni? Fake! Wana marela reel, but wana roll na best fake, iba na ananga michoro reel. Leo kama na design fake, uski. Alichopia kole reel, but alipata certificate fake. Yani unajua tu fala reel, si amedunga Timbaland fake, bana. Sija come show business issues, me come show business issues. So kidharau staff yangu katishi, baada ya haja kubwa, ndio utajua ni issue. Spoken word ni ndogo, but ina uzito kubwa. Sio ulimi ndogo tu kusema neno kubwa kwa nyumba ndogo, na dirisha kubwa, milango ndogo, na vifuli kubwa. Sisi wadogo watukaribiwa kubwa, ati watchman pale na rungu ndogo, ndio analinda mali ya tamani? Kubwa! Niaje Kuni ndogo, ndio inasha moto kubwa, kupika dish ndogo kwa pan kubwa. Sai pataje tumbo ndogo hizo zenye njaa kubwa. Mara ndogo, na minyo ni kubwa. Zaidi anakonda na jamaa kijikolesa na alcohol ndogo, bezi ya spirits kubwa. Akili ndogo kutoka kwa ubongo kubwa. Miwani ndogo kuwekwa mbele ya macho kubwa. Vision kiti ndogo ikaliwa na makalio. Kubwa! Sayansi ndogo, experiments ndio kubwa. Kweria ndogo hiyo pressure kwao ni kubwa. Ndio geto ndogo zina expose makubwa ka. Sura ndogo na ina dent kubwa ni ka. Kila kandoko imeshonwa na uzi kubwa. Pongo ya mtoto mdogo na matusi. Kubwa! Chill kidogo, pigwa na mshangao kubwa. Juu ni upi mdogo kukuita wewe mkubwa. Sura ndogo na smiles kubwa. Rinda ndogo kwa hizo mwili kubwa. So na mistari kidogo tu ndani ya ba kubwa. Kondogo saita meza Guinness. Kubwa! Na lips ndogo kwa sprite kubwa. Sini image ndogo na thirst kubwa. Aibu ndogo ndogo zikichoma picha kubwa juu. Ka player kadogo, kakifunga gol kubwa. Ndio kademu kadogo kanambia babo kubwa! She! She!